We ended up selling to Ugandans. Yes. Who are stealing from us? In fact, somebody was just asking me why. And then also several stores around. I'm going to Chinese for you. Yes. The true empowerment and the poverty of the nation. Madam, how are you? Chief officers wa county yetu ya Busia, PS na directors wale wamefika hapa kwa Jamhuri ya Kenya, mheshimiwa. Thank you, Bwana PS. Very good. Sasa wanasema mwenye Jamong, mheshimiwa Rafael Wanjala, mjumbe wa sehemu hii. Na mimi nataka vijana msikie. Tumeweka pesa nyingi kusomesha watoto wetu. Watoto wa primary school, serikali inagharamia. Watoto wa secondary school, day school zote, serikali inagharamia. Vile vile tumesema, wale vijana wote waliomaliza form 4, kwa sababu tunataka vijana hawa tuwajumuishe katika kuendesha mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Hii Technical Training College iko hapa kuanzia mwaka huu. Kila kijana ambaye ataenda kusoma pale ufundi na teknolojia, serikali ya Kenya itakulipia basari ya 1030 kila kijana. Na pia utafaidika na loan, kama vile watoto wa university wanapatiwa loan kutoka Higher Education Loans Board. Pia vijana watakoenda kusomea teknolojia na ufundi hapa katika Technical Training College watapatiwa hiyo loan shilingi 1040. Kwa hivyo sasa inawezekana, na wazazi mnisikize, sasa inawezekana mtoto wako aende college asome bila ya wewe mzazi kulipa. Atalipwa na atapatiwa basari ya serikali. Wanjala ataongeza kidogo, governor Ujamonga ataongeza kidogo, ile imebaki tutampatia loan asome ufundi na teknolojia, kwa sababu hii program ya Big Four ambayo tunalenga mambo ya housing, universal health coverage, hii mambo ya food security na value addition na agro processing, hiyo housing program yote inahitaji vijana wengi wenye ufundi na ujuzi wa ufundi na teknolojia, and that is why we have this college here. Vijana, nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo now you guys have an opportunity kwenda college hapa musome, kwa sababu ile program ambayo tumelenga ni program ya job creation, tuhakikisha kwamba kuna kazi ya kutosha kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, and the first point of call ni kuhakikisha kwamba wewe umejiami na ujuzi wa ufundi na teknolojia ndio uweze kuchangia katika kupeleka Kenya yetu mbele. Vijana, nyinyi mnasikia kweli? Mnanielewa? Ni vile tu sijui Kiluya, ningeongea Kiluya ndio muelewe zaidi. Eh? Tumeshakubaliana? Kwa sababu hiyo program ya housing kwa mfano, na tumepanga na mheshimiwa Jamong hapa, tunataka kuanzisha hiyo program katika Busia. Tunataka kuanza na nyumba 2000 pale Busia town. Hiyo nyumba 2000 pale Busia town, kila nyumba inahitaji vijana 5 wa kufanya kazi. Masons, carpenters, electricians, plumbers, wale wote ambao tunawahitaji pale. Ndugu zetu kina Sospita Ujamong, governor wenu, na viongozi wale wengine wengi pamoja na mjumbe wetu Bwana Rafael Wanjala walichaguliwa kwa vyama zingine, lakini sisi wote
tumekubaliana ya kwamba mambo ya siasa tumemaliza. Sisi wote sasa tunaungana tuwe jeshi moja ya kushughulikia mahitaji yenu ya maendeleo. Busia tunaelewana? Busia tunaelewana? Sisi sote sasa, hakuna haja ya kusema huyu alichaguliwa na chama ile, huyo alichaguliwa na chama ile. Hakuna mtu anachaguliwa kwa makosa. Kila mtu anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu viongozi hawa wote wamechaguliwa kwa heshima yenu kama wananchi mliotuchagua, sasa tumeungana, shughuli yetu ni kushughulikia mambo ya maendeleo ya Busia na Kenya. Tunaelewana jamani? Ama nyinyi mnatakaje? Mnataka kuendelea na story ya zamani ya kuongea mambo ya siasa? Tukishughulikia mambo ya maendeleo jamani? Kwa sababu mambo ya siasa ni vyama, viongozi, vyeo, mamlaka. Lakini wananchi wanahitaji mambo ya maendeleo. Hawana haja na cheo, hawana haja na mamlaka, hawana haja na chama, hawana haja na hiyo mambo ingine yote na uchaguzi. Wananchi wanataka wahudumiwe. Tuweze kushughulikia mambo yenu ya barabara, mambo ya maji, mambo ya mradi ya irrigation kama hii, tuunganishe stima, tuhakikisha kwamba Kenya hii inapiga hatua ya kwenda mbele na watoto wetu wana